Kwa hiyo unayetutazama, karibu sana kwa worship moment with karaoke. Tunakualika sana, karibu. Ungana nasi, usisahau kusubscribe, like, share na comment. Mungu atakubariki. Tuko hapa na ndugu yangu anaitwa Chris, ndio daktari wa muziki. Karibu sana. Join us in this worship. God will bless you so much. Hallelujah. Oh. Anatengeneza
shika mkono pamoja nao. Chochote tunafanyacho, yeye yuko pamoja nao. Katika hali tunayopitia, Bwana yuko mahali pale kuzungumza na wewe, kukutia moyo, kukuinua, kubadilisha jina ambalo walijua na marafiki zako ya kwamba hautapenya, hautakuwa mtu, lakini siku leo Bwana anakufanya mtu. Walisema huyu amewachwa, lakini walisahau mwanadamu akikuacha, yuko Mungu ambaye hawezi kukuacha. Jitie moyo katika Bwana, maana yeye mweza wa yote. Asante kwa kututazama, asante kwa kututazama. Tunakutakia kila la heri. We wish you the best. Don't forget to subscribe, to like and comment. Pia nguza notification.